tukizingatia utaratibu wa polisi ambaye sio kwamba tumeweza kumpata na makosa yoyote, lakini tumempa mwaliko ili kuweza kuweza kupata kuwa na mahojiano, nafasi ya mahojiano yetu na ndugu huyu ambaye ni Mkenya mwenzetu, tuwe na mawasiliano na yeye tukijadiliana mambo haya yanahusu kanisa madini yake ya kule Tongareni. Hivi majuzi tumekuwa na baada ya yale yaliyotokea pale kule Shakahola, sisi vitengo vya usalama tunachukua tahadhari kwa kuhakikisha kwamba dini zote ambaye zipo kwenye hii county, wananchi wa Kenya wameanza ambao wanaishi humu wanataka kujua hii haa makanisa, kama yapo makanisa ambao inakaribiana na ile kanisa ambaye tabia na mienendo yao wa viongozi ambao husika katika madini haya, kama wana uhusiano yoyote na kanisa zile ambaye zina tabia potofu. Kwa sababu umeweza kuitwa na maafisa wa polisi hii leo, ikiwa sheria itachukua mkondo wake na wewe ubaki hapa siku ya leo, itakuwa vipi? Hilo swali ndugu umeniuliza mara mingi sana. Hilo swali umeweza kuliuliza kabisa ukirudia. Mimi najua ya kwamba kulingana na Mhubiri 8:5, sheria hushika wale walio na makosa. Huo mstari unasema hivyo. Mhubiri 8:5. Na tangu nianze kufanya kazi hii ya Mungu nikiwa na miaka 30, leo niko na miaka 42, sijawahi ona kosa ambalo nimelitenda. Maana hema ninaloliendesha ama meli ya Mungu ambayo inaiendesha kwa ajili ya maandalizi kwa ajili ya kisasi hiki duniani, ilo hema linaendeshwa na chuo cha unabii. Hauwezi ukakosa pasipo kuonywa na Mungu. Iwapo kuna mtu ataenenda kinyume, kuna chuo cha unabii, kuna kioo cha kiroho, Mungu ananena pamoja nasi hapa Tengeza. Nataka muenende hivi. Na Mungu siku zote anatenda yaliyo mema. Na labda ikitokea mpanga na mawakili. Asante. Umeuliza swali lingine mzuri sana. Hapo nitasema hivi. Huenda wakili wangu atakuwa jua na mwezi. Maana sina dhambi yoyote ya makosa kwa ajili ya wanadamu. Na nikisema jua, nitawaachia kitendawili hicho mtatekua. Asante.